watu wanataka tu kufahamu tofauti wa performance ambayo unapiga leo na ambazo ushawahi kupiga utakuwa ni upi? Yesterday cannot be today. Okay. Harmonize anaonekana kwamba yuko in good shape. Kwa hivyo pia right now dance ku dance utaua sana. Alhamdulillah Rabbil alamin. Sihaba. Sihaba. Alafu pia sorry. We ready, yeah? Yeah, you're ready. Mm-hmm. Ulikuwa uje jana pengine, alafu safari kachelewa ama kulina? Yeah, kuna basi ya watu walikuwa nafanya tena mambo ya COVID nini kwa sababu we've been traveling, same to photo fault. Mm-hmm. Just to make sure everyone is cool. Mm-hmm. But najua pale nyumbani. Yeah, everybody knows the Harmonize will come, so yeah. I'm here finally. Yeah. Let's do this tonight, I'm ready. Yeah. Unakuwa ni msanii wa kipekee kutoka 255 Tanzania ambaye ana perform kwenye Soulfest. Inaonekana kama wewe ndo una ukaribu sana na kina Sauti Soul ama inakuwaje? I'm good to everyone. I'm good to brothers, sisters. And all I want to do is just to see how we support each other and to take our East African music to another level, especially African music to another level. Yeah. Kwa hiyo yeah. Okay, Harmonize, hongera sana, ulikuwa na show Eldoret, it was amazing. Mm. Pia tuliona ulienda na a private jet. How was the feeling like you being an artist, uka land pale na private jet, wakakupokea vizuri? Tell us more about it. It's no feeling. Mm-hmm. As you said, artist. Mm-hmm. So, nyinyi ndo mnafanya sisi tunakuwa treated level. See you to private jet. To see everybody here is waiting for me, yeah, is a pleasure as well. So I do appreciate. Nashukuru watu wote walikuwepo hapa. I think the most important, kushukuru watu walikuwa hapa. Private jet is just material. You can have it today, tomorrow you cannot have it. Okay. The most thing, important thing is people. Yeah. Juzi pia uliachia project kubwa sana ya Made for Us, ukisema kwamba hautai promote in any social media platforms na ikafanya vizuri sana. Mm-hmm. Unahisi hii love yote inatokana na nini? So I came from ghetto, you know. Ghetto always win, you know. Yes, ghetto always win. Yeah. Yeah. Yeah, na pengine pia na kitu ambacho tungependa kujua right now ni story ambazo zipo kwenye mtandao sana kwamba Harmo na Kajala hawapo pamoja. I think let's talk about show. That's most important. We're here for the show. Because we have nothing to do with that. Tonight Soulfest is going down. Are you guys ready? Thank let's you. Do this. Thank